Ni miaka 30 imepita tangu Tupac Shakur aondoke duniani, ingawa maisha yake ya kihuni yalijaa visa na mikasa ambayo dunia mpaka leo imeachiwa maswali mazito ambayo yamekosa majibu. Tarehe 13 Septemba mwaka 1996 ndipo dunia ilipotangaziwa kifo cha Tupac Amaru Shakur. Night in Las Vegas. Gangster rap singer Tupac Shakur died tonight in a Las Vegas hospital. Rap star Tupac Shakur died last night after a brief life in a rough business. He was 25. Kwa sasa nafsi yake haipo tena duniani. Tulichoachiwa duniani ni kumbukumbu za baadhi ya masanamu yake na nyimbo zake zilizojaa ujumbe mzito na mafunzo ya kushangaza ambayo bado hayajapitwa na wakati. Something we all adore. It's the one thing worth dying for. Nothing but pain, stuck in this game, searching for fortune and fame. Maisha yake Tupac tangu utoto wake mpaka kifo chake yalijaa visa na maswali mengi ambayo dunia mpaka leo huachwa mdomo wazi kusikia visa vya maisha yake. Na moja ya maswali mazito ni je, ni nani aliyemuua Tupac? Wengine hujiuliza, je, Tupac ni mzima au amekufa kweli? Na swali jingine zito ni je, Tupac kama ni mzima anaishi wapi? Lakini je, Tupac wakati wa uhai wake ni kweli alijihusisha na masuala ya tamaduni za kishoga? Na swali jingine kubwa ni kuhusu ugomvi wake yeye na hasimu wake mkubwa B.I.G. Notorious. Haya na mengine mengi ni miongoni mwa maswali mazito ambayo makala hii itakwenda kuchimba na kuyaweka wazi majibu yake. Mimi naitwa Makaveli. Tupac Amaru Shakur aliyezaliwa tarehe 16 Juni 1971 mjini Eastham, New York, alikuwa ni msanii mashuhuri wa muziki wa hip hop, mwigizaji na mwanaharakati ambaye maisha yake mafupi yaliathiri sana utamaduni wa Marekani na ulimwengu mzima. Tupac alizaliwa kwa mama Afeni Shakur, mwanaharakati wa Black Panther wapigania haki za watu weusi huko Marekani, ambaye alikuwa na ujauzito wa Tupac akiwa gerezani kwa mashtaka ya ugaidi wa kisiasa, lakini aliachiliwa baada ya kujifungua Tupac. Na jina la Tupac Amaru Shakur lilitokana na kiongozi wa kiasili wa Inca aliongoza mapambano dhidi ya ukoloni wa Hispania. Akiwa mtoto, familia yake ilihama mara kwa mara kutokana na hali ngumu ya maisha na alikulia katika mazingira ya umaskini, vurugu na harakati za kiraia. Alionyesha kipaji cha sanaa akiwa mdogo sana na alipohamia Baltimore, Maryland, alijiunga na shule ya Baltimore School of the Art ambako huko akaanza kusomea uigizaji, mashairi na muziki. Na hapo ndipo alianza kuwa na urafiki wa karibu na yule binti Jada Pinkett. Mwaka 1988 akahamia California na huko alianza kujihusisha na muziki wa hip hop. Huko alianza kama dansa wa kundi la Digital Underground kabla ya kuibuka kuwa rapa kupitia albamu yake ya kwanza ya muziki wa hip hop iliyoitwa Tupac Raps Now mwaka 1991. Albamu hiyo iligusa masuala ya ukatili wa polisi, ubaguzi wa rangi na maisha ya vijana wa mtaa. Albamu hiyo iliuza sana na ikazua mijadala mikubwa, hasa baada ya kutajwa na makamu wa rais wa Marekani Dan Quayle kama chanzo cha ghasia. Aliitangaza wazi albamu hiyo kuwa ni chanzo cha ghasia na machafuko. Watu wakisikiliza nyimbo zilizo katika albamu hiyo walikuwa wakitokwa na wazimu, hasa watu weusi waliokuwa wakinyanyaswa na polisi. Hivyo makamu wa rais akaitangaza albamu hiyo kuwa ni chanzo cha machafuko nchini Marekani. Katika miaka iliyofuata, Tupac alianza kukumbwa na matatizo ya kisheria, ikiwemo kesi za unyanyasaji wa kijinsia na mapigano ya hadharani. Na mwaka 1995 alikutwa na hatia ya kesi ya unyanyasaji wa kijinsia na mapigano ya hadharani ya mtaani. Alikuwa mtukutu kweli kweli. Wakati akiingia gerezani, huku nje, albamu yake ya Me Against the World ilitoka na kuachiwa na ikawa ya kwanza kuongoza chati ya Billboard wakati msanii akiwa kifungoni. Baada ya kutoka jela kwa msaada wa Suge Knight ambaye alikuwa ni meneja wa Death Row Records, akaachia albamu yake nyingine iliyoitwa All Eyes on Me, yaani macho yote kwangu, akiwa na maana kwamba sasa ametoka gerezani na dunia nzima macho yao watamtazama yeye. Albamu ilisheheni nyimbo nzito, na mwaka wa 1996, mojawapo ya albamu za kwanza za rap, hii ilikuwa ni miongoni mwa albamu iliyotikisa dunia. Katika kipindi hiki akahusika pia katika mvutano mkubwa kati yake yeye na wasanii wa East Coast, hasa Notorious B.I.G., hali iliyochochea uhasama mkubwa katika tasnia ya hip hop. Mashabiki wakaanza kugawanyika, wengine wakawa upande wa Tupac na wengine wakawa upande wa B.I.G.
na mnamo tarehe 7 Septemba 1996 Tupac alipigwa risasi mara 4 akiwa ndani ya gari mjini Las Vegas baada ya kuhudhuria pambano la ndondi la Mike Tyson, na alipopigwa risasi alifariki dunia siku ya 6 baadaye tarehe 13 Septemba 1996 akiwa na umri wa miaka 25. Lakini hiki kifo chake hakikuwa cha kawaida. Kwa nini? Tuende sawa. Kwa taarifa zinazofahamika ni kwamba Tupac aliuawa kwa kupigwa risasi mnamo usiku wa Septemba 7, 1996 jijini Las Vegas, muda mfupi baada ya kuhudhuria pambano la ndondi katika ukumbi wa MGM Grand. Alijeruhiwa vibaya na kufariki dunia siku ya 6 baadaye, hiyo ilikuwa ni Septemba 13, akiwa na umri wa miaka 25, na alifariki kutokana na kushindwa kupumua na kukoma kwa moyo kufuatia majeraha ya risasi. Tukio hilo inadaiwa lilitokea baada ya mzozo kati ya Tupac, Suge Knight ambaye alikuwa ni mkurugenzi wake Tupac wa Death Row Records na kijana mmoja aliyeitwa Orlando Anderson ambaye alidaiwa kuwa mwanachama wa genge la Southside Crips. Baada ya ugomvi huo, Tupac alipigwa risasi mara kadhaa akiwa ndani ya gari pamoja na Suge Knight walipokuwa wakielekea kwenye klabu ya usiku. Ingawa uchunguzi ulifanyika kwa miaka mingi bila mafanikio ya haraka, lakini mwaka 2023 Dwayne Keefe D. Davis alikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuhusika na shambulio hilo ambalo limeendelea kuwa moja ya matukio ya kutatanisha zaidi katika historia ya muziki wa hip hop. We are here today to announce the arrest of 60-year-old Dwayne Keith Davis, aka Keefe D, for the murder of Tupac Shakur. Kwa hivyo muuaji wa Tupac kuanzia mwaka 2023 alijulikana kama Keefe D. Davis. Lakini je, Keefe D alisemaje alipokamatwa na polisi na kushtakiwa mahakamani kwa mauaji hayo? Dwayne Keefe D. Davis hakukana moja kwa moja kuhusika katika tukio la mauaji ya Tupac, lakini amekuwa akijitetea kwa kusema kuwa yeye alisimulia yaliyotokea kwa nia ya kuandika kumbukumbu za maisha yake na si kwamba alitoa ushahidi wa jinai. Pia ripoti zinaonyesha kuwa risasi zilizokutwa nyumbani kwa Keefe D hazikufanana kabisa na zile zilizotumika katika tukio la kumuua Tupac. Maelezo ya utetezi wake, Keefe D alisema kwamba Keefe D alikiri hadharani kuwa yeye alikuwemo kwenye gari lililotumika katika tukio la kumpiga risasi Tupac, lakini alidai kuwa hakuwa yeye aliyefyatua risasi. Alisema kuwa yeye alisimulia hayo katika mahojiano na FBI na pia kwenye kitabu chake cha kumbukumbu kwa sababu alikuwa tayari anaugua ugonjwa wa kansa. Hivyo alikuwa anaelekea kifo, akaamua kuandika hayo katika kitabu chake ili kuweka ukweli hadharani na kuweka kumbukumbu. Kitabu chake cha kumbukumbu, katika kitabu chake kinachoitwa Compton Street Legend, Keefe D alieleza kwa undani kuhusu usiku wa tukio hilo, akimtaja mpwa wake aliyeitwa Orlando Baby Lane Anderson kama ndiye aliyekuwa na uhasama mkubwa na Tupac. Hata hivyo, alisisitiza kuwa yeye hakuwa mshiriki wa moja kwa moja katika kufyatua risasi. Katika ushahidi wa risasi, uchunguzi wa FBI hivi karibuni ulionyesha kuwa risasi zilizokutwa nyumbani kwa Keefe D hazikulingana na maganda ya risasi yaliyopatikana kwenye eneo la tukio ya mauaji ya Tupac, ambayo sasa jambo hilo linaweza kutumika kama hoja ya utetezi wake mahakamani. Mpaka sasa kesi inaendelea. Hadi sasa Keefe D ndiye pekee aliyekamatwa kuhusiana na mauaji hayo na kesi yake bado iko mahakamani. Anaendelea kushikiliwa akisubiri kusikilizwa kwa kesi hiyo, huku upande wa mashtaka ukitumia maelezo yake ya awali kama ushahidi wa kuhusika na njama ya mauaji ya Tupac Shakur. Kifo cha Tupac Shakur kilisababisha mshtuko mkubwa sana duniani na hadi leo hakijatatuliwa rasmi, kikibaki kuwa kati moja ya mafumbo makubwa katika historia ya muziki wa hip hop. Licha ya maisha yake mafupi, Tupac aliacha urithi mkubwa wa muziki, mashairi na ujumbe wa mapambano dhidi ya ukandamizaji, na anaendelea kuenziwa kama mmoja ya wasanii wenye ushawishi mkubwa zaidi katika historia ya muziki wa hip hop duniani. Katika swali la pili ni je, Tupac ni mzima? Kwa maelezo ya Suge Knight, anadai baada ya kifo cha Tupac waliuchoma mwili wake, kisha majivu yake wakamkabidhi mama yake na akaenda kuyamwaga katika bustani ya makaburi. Mpaka hapo ushahidi ni kwamba Tupac alikufa akachomwa moto na majivu yake akamwaga katika bustani, ingawa watu hubaki na maswali.
Kwa mtu mkubwa kama Tupac, kwa nini maiti yake ichomwe haraka hivyo? Kwa nini waharakishe mazishi yake namna hiyo, hata wasiruhusu watu wakusanyike kumuaga shujaa wao? Wengine huhisi kwamba ni uongo na Tupac bado ni mzima. Na katika tuhuma za kumhusisha Tupac dhidi ya ushoga, baadhi ya picha zilimwonyesha Tupac akiwa amesimama na kukaa katika mikao iliyotilia mashaka na baadhi ya wanaume. Na kubwa zaidi ni ushahidi wa maneno yake yeye mwenyewe katika interview iliyofanyika mwaka 1993 ambapo alizungumza akisema kwamba, na nukuu, "Siwezi kujiita mimi mwenyewe nimebadilisha jinsia, lakini kusema ukweli baadhi ya wanaume wana mvuto. Nimefanya majaribio mara kadhaa na baadhi ya wanaume, lakini mimi sio shoga na nitabaki kuwa gangster." Baadhi ya wataalamu na wapenzi na mashabiki wa Tupac wakasema hata kama Tupac alijihusisha na mambo hayo, basi yeye alikuwa mfanyaji na si mfanywaji. Maana hata picha zilizoonyesha mikao yao ilionyesha Tupac yeye si mfanywaji. Ingawa hiyo mpaka leo hupingwa sana na baadhi ya mashabiki wa Tupac na marafiki zake kipenzi akiwemo Snoop Dogg. Kwa sasa Tupac roho yake imepumzika, lakini kazi alizoziacha hazijawahi kupumzika. Zimebaki kuwa kelele za kuwatetea watu weusi wanyonge na vijana ambao bado wanajitafuta katika mitaa. Hata wasanii wakubwa duniani ambao kwa sasa wanaiongoza hip hop ama wao ndio kama malijendi wa hip hop kwa sasa, akiwemo msanii mkubwa Eminem, alishawahi kunukuliwa akimtaja Tupac akisema Tupac ni kama Mungu kwake. Mimi naitwa Makaveli.